Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, mimi ndio ninaitangwa Apostle Martin Mutweri. Na mimi ninafanyanga maombi ya deliverance. Mungu amenipatia kipawa cha kufungua mateka wote katika jina la Yesu Kristo. Niko na unduma ya uponyaji na ukombozi, na pia niko na unduma ya unabii. Ninafanya hii kazi katika kanisa la Jesus Freedom Time Church katika upande wa Roy Stage 26. Wewe kuja tu ama unipigie simu kupitia hiyo namba ambayo iko hapo kwa screen. Nitaweza kukuelekeza na utakuja na nitakuombea mahali popote ulipo. Watu ambao wako katika taifa la Kenya, Mungu amewakumbuka, amewaletea mtu ambaye ako na nguvu na ako na uwezo. Kuja ni kuombe, nitakusaidia katika jina la Yesu. Kuna watu wengi ambao nishaombea na wako na matestimony makubwa. Yale mambo ambaye Mungu ameweza kuwafanyia wakati tumeomba na wao. Wewe unaweza ukasaidika. Kumbuka ya kwamba inaweza kakuwa ile shinda ambayo uko nayo, madaktari wameshindwa hawajakusaidia. Nataka nikakwambia kwamba kuna Mungu mkubwa na Mungu anasaidianga wanadamu na Mungu huwa anaponya wanadamu na Mungu anaweza akafanya mambo ambayo yameshindikana. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili, Yesu akawapatia wale vinasha la mamlaka ya kuponya magonjwa yote na kutoa pepo zote. Kwa hivyo inaweza kakuwa shinda yako inesababishwa na mapepo, aidha ni uchawi, aidha ni uganga, aidha ni manjini, aidha umekuwa ukiota ndoto mbaya, aidha umekuwa ukipitia kipindi kigumu cha kifedha katika maisha yako. Kuja ni kuombe ni kufungue na Mungu ataweza akakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Usikufe na shinda yako, usikufe na taabu yako, nitafute ni kuombe na Mungu ataweza kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka ya kwamba maombi ni bure, atulipishi. Wewe kuja tukuombe usaidike, ujue ya kwamba Mungu anatenda mambo makubwa na Mungu anaponya katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka ni Roy Stage 26. Wewe tu ukipiga hiyo namba utaweza kuelekezwa katika jina la Yesu Kristo. Pia unaweza ukanifuata katika YouTube Apostle Martin Mutweri @yahoo.com, na pia unaweza ukanifuata katika mitandao ya Facebook, katika Instagram, katika Twitter, na utanipata mahali pale na nitaweza kucommunicate na wewe na tutaweza tukaomba. Ukifika kanisani, jua shinda yako imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. God bless you. Bye bye.